Chifu, chifu, dawa alibeba kibena, lakini kwa bahati mbaya alikamatwa na mnyama mkali akavutiwa kwenye mti kisuji. Sijui kama amekufa au la. Hivi wewe mzee, una shida gani na ardhi hii? Mzee ana kiranga huyu. Nikamateni kwa amani jamani. Chifu bado yuko hai. Chifu bado hajapa. Mwagieni maji, atapata ufahamu. Jamani, hata mwanae bado yuko hai. Ndeka. Ndeka. Niacheni kwa amani, niacheni kwa amani. Ndeka. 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 Ndeka we mwana mwari, ndeka. Baba. Ndeka, ndeka, ndeka we mwana mwari, ndeka, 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 ndeka we mwana mwari, ndeka. Bena, usiende, tutawafuata wakati wetu. Msisiri, naona kumekucha sasa. Naam. Asante. Msisiri, nina maagizo yako kutoka kwa chifu. Chifu anakushukuru sana kwa wema na huruma yako kwake juu ya afya yake. Lakini shukrani yake kubwa sana ni kuhakikisha Masailo narudi hapa kijiji. Mshauri, mpaka hivi sasa sijui mwanangu yuko wapi. Basi kama shukrani hii bado ina nguvu, itumike kunitafutia mwanangu. Asante chifu. Chifu, tumemtafuta sana bila mafanikio. Na hakuna ishara yoyote inaonyesha kuwa anaishi ndani ya kijiji hiki wala kijiji jirani. Hamjampata? Ndio chifu, hatujamuona kabisa. Sawa, mnaweza kwenda kesho asubuhi tuonane, nitakuwa na mawazo mapya. Sawa chifu. Chifu, nisaidie tafadhali. Nisaidie, mke wangu anaumwa chifu. Chifu. Chifu.
nisaidie, mke wangu anaumwa chifu. Chifu. Mke wangu. Najua nimefanya makosa makubwa sana kunyaga kwenye ardhi. Naomba ridhaa yako nimtibu. Nimekupa ridhaa, tumia mawazo yako. Wapo watu walitamani nipotee kabisa katika hii ardhi. Baada ya kupewa ridhaa na chifu ya kunitafuta, wakataka kunipoteza kabisa. Kwa sasa hawatoona umuhimu wangu, lakini hipo siku watakumbuka. Yeyote kati yenu anaweza kumtibu kwa kutumia fimbo ya chifu, kwa kugusa kwenye paji la uso wake. Unaweza kufanya hivyo chifu? Masailo, nimekupa ruksa, endelea kutumia mawazo yako. Huyu binti ni mgeni katika ardhi yangu. Unaitwa nani na umetokea wapi? Nikiutazama sioni ukweli kwenye macho yako. Msitu mzima, ukiwakuta viumbe wa aina hii, kamata na walete kwenye himaya yangu.
hiki ndicho kiumbe chenye jina la Ndeka. Kama mliwahi kusikia miaka mingi au kushuhudia uwepo wake, walizaliwa wengi sana kwenye ardhi yetu viumbe wenye muonekano huu. Ila kwa amri na sheria za kijiji changu, ni mwiko na mkosi mkubwa kwenye ardhi yangu, kwa maana kusababisha njaa na ukame kwenye ardhi yangu.